Yupi kwangu ni mama, mwandaji ni Joyce ya Gray, nami msimulizi wako ni Kbd Msafi TZ. Anisaidie jamani na kufa, ni urumie. Mimi mbona sijatenda baya, nisamee, uwi. Kelele zilisikika kutokea kwenye shimo lililojaa wadudu wa sumu kali. Kelele zile zilisikika na watu kufuata kuona kelele zinatokea wapi. Bahati nzuri alivita binti mmoja wa miaka 20, mrembo mno, yani mrembo sana, akitokea kuchota maji. Wakati anapita maeneo yale ya shimo, azisikia zile kelele, kelele zilizotokea kwenye shimo kubwa. Ndani ya shimo hilo alipojaribu kuchungulia, alikuta mtoto wa kiume yuko ndani ya shimo. Uwi, mwili umevimba kwa kung'atwa na wadudu wakali wa sumu. Alistaajabu sana, akaanza kupiga kelele na kuita watu wakamfuata ili kumtoa na kutoa msaada. Watu walishangaa kuona mtoto mdogo tu yuko ndani ya shimo lenye wadudu wakali. Walijaribu kutoa msaada wakashindwa. Wakati wanaulizana cha kufanya, yule binti alikuwa akilia, wamsaidie yule mtoto. We binti, nani apendi maisha yake? Unaona kabisa ni hatari, alafu tufanyeje? Huyu mtoto mwenyewe atabaki hoi? Ona alivyolegea, anadonolewa tu na wadudu, bora tuache afe. Alisikika baba mmoja akiongea na yule binti. Alilia kwa sauti, akasema, mimi nitafanya jambo, nikishindwa nitakufa naye. Mmoja baada ya kuongea hayo, alichungulia shimoni, akaona mtoto kakata kauli, aemi. Hadi ya binti akapiga kelele kubwa ya hasira. Ghafla akabadilika uso, akajaa makunyanzi ya hasira, huku anatetemeka. Watu walidua kuona vile, ikasikika sauti ya kutisha kinywani mwake ikiuliza, yupi kwangu ni mama kama hata huyu asaidiwi? Yupi kwangu ni mama? Watu walipoogopa sana, yule binti akajitupa ndani ya lile shimo, akamweka mtoto mgongoni huku anang'atwa, lakini ni kama hasikii. Akaomba watu wamrushie kamba, hakuna aliyekuwa na kamba. Alipiga kelele, ondokeni wote. Watu walikimbia. Ajabu, akatokea bibi mmoja kati ya wale watu, alibaki akimtazama sana yule binti. Akavua nguo zake zote huku anaimba. Wewe unadhani ni nini kitaendelea baada ya hapo? Basi subiri sehemu ya pili, nitakusimulia ni nini ambacho kiliendelea baada ya hapo. Mwandaji ni Joyce Agrey, mimi ni Kbd Msafi, msimuliaji wako. Kwenye Instagram utanipata kwa jina moja tu, Kbd Msafi TZ. Asante, usisahau kusubscribe, like, comment, acha maoni yako chini, nini unajifunza, alafu mambo mengine yatakuwa mazuri zaidi. Tukutane katika kipande kinachofuatia.